misimamo inayohusiana vijana na, na watoto wetu wa Gen Z ambao walikuwa barabarani juzi lazima isikike. Pia tunajua kuna misimamo ya kivyama na kuna misimamo ya raia. Ningeomba kwamba tuwe tunachukua misimamo ya raia kuhakikisha ya kwamba wale vijana ambao walitupigia kura wameweza kusaidika na katika nafasi za kazi ambazo zilizoko na tuweze kuwasaidia kwa sababu maneno ambayo wamesema ni ya kweli. Na ya mwisho kabisa, naonanga wakati ukifika wa kwenda kuchukua, hata kama ni wale wanajeshi wanachukuliwa ama ni wale wanaenda kule kwa youth service, vijana wanajitokeza kwa wingi sana. Sijawahi ona sababu ya kufanya vijana watoke 1000 na tunachukua vijana 5 peke yake. Lazima tutafute njia mbadala ambayo hata kama ni ya teknolojia ambao wanao tafuta zile ajira kwamba watakuwa wanafanya zile application pale kabla ya kufika pale uwanjani, ili tuweze pia kuangamiza na kumaliza kabisa ofisandi unaoelekea na pia kumbaguzi wakati tunapeana kazi. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti wa ukulima, uvuvi na uchumi samawati, yaliyosema nimeyasikia na nimeahidi ya kwamba sisi tumefanya kazi msaragambo, kazi ngumu tumemaliza, na kwamba tarehe 21 tumeita wale wote washikandau kuhakikisha kwamba tumemaliza ile taarifa ya upelelezi wa mbolea gushi na tutakuja kuiweka hapa mezani, na tumefuata katimba na tumefuata sheria zote za seneti ambazo zimewekwa ili tuweze kuhakikisha kwamba tumefanya kazi inayofaa na tutaleta taarifa ambayo ni ya kweli bila kufichilia chochote. Asante sana Mr. Speaker.